sema na huku kazi imekuwa ni ngumu. Na hela. La mwanangu wa maisha. Nataka uvumilivu sana. Mm. Maisha. Nataka uvumilivu sana. Ni yani kukuta kama vile yani si kuambia namna gani hapo. Hapa kijana yenyewe tutakuwa after mpango tu not much such as hapa mchezo. Sasa bila kucheza mchezo hapa. Kweli hiyo ni idea nzuri. Unajua? Tusipojiongeza hapa tutakuwa tunaumia sana. Tutakuwa tunaumia. Lekani kichwa abiria. Ah kila mwanangu si abiria bwana. Wachuma babako. Ah chuma babako. Tuzee tu mwanangu. Ah mwanangu lakini si zamu yangu. Ah mwanangu zamu yangu bana. Wewe umekuja juzi tu nataka ule tuletee sherehe zako za ajabu ajabu asiye jomba. Hiyo na ni sio. Eh? Asiye tuzee tu bana brother. Asiye juzi zamu yangu leo bana. Acha hizo. Asiye mwanangu juzi nitakuzingua alafu ujue. Sasa unanizingua nini ndugu yangu akasema zamu yangu bana mimi kuchukua wewe acha acha mwenyewe tu. Ni zamu yangu ah. Asiye tuzee tu mwanangu bana. Mwanangu acha. Asiye afu unajua mwanangu nitakuzingua ujue. Sasa asiye nitakuzingua ujue mwanangu alafu sasa zamu yangu pakia abiria babu unanitaje. Asiye jomba umekuja juzi tu master eti. Acheni mambo ya ajabu bwana. Acha basi na mimi. Acha mambo ya ajabu bwana. Sio mambo ya ajabu. Sasa mimi yangu kupakia kwa nini unatakaje? Unataka nini unatakaje kwani? Kwa unatakaje? Asiye mimi na tuzee tu bana brother. Acha bana nizamu yangu. Asiye nizamu yangu. Jomba, nitakuzingua ujue. Njoo ndugu yangu, njoo twende bana. Asiye jomba. Asiye. Acha hizo bana. Asiye zamu yangu jamaa. Acha hizo bana. Zamu yangu. Mimi nakwambia zamu. Njoo twende bana. Asiye jomba. Basi unielewe yao. Asiye tuzee tu bana brother. Au jamaa anazingua hapa naomba kila saa ni zamu yangu bana nitakuwa nipakize mimi abiria. Ah maisha yenyewe yamekuwa magumu wanangu bila kugombania hapa upati riziki. Asiye jomba. Asiye nakwambia siacha kuniletea mambo ya ajabu basi. Usimchukua abiria. Zamu yangu bana. Ni zamu yangu bana asiye. Amwachie basi abiria babu. Ni zamu yangu. Mwachie abiria babu basi. Unipande to. Mwachie. Ah usipande to bana njoo huku. Asiye. Njoo huku kweli. Asiye bro acha bana. Asiye jomba. Asiye jomba. Tenda bana mbona unachelewesha sasa. Oh askia. Asiye jomba mwachie mwachie abiria basi babu. Huu abiria wangu kabisa unajua kabisa ni zamu yangu ya. Mwanangu kapata chuma hiki. Kapata. Asiye jomba. Asa huyu abiria atoke hapa. Asiye jomba mwanangu takuzingua alafu. Sio unanizingua sasa unaniona. Mwanangu umekuja juzi tu asiye. Unazinguaje asiye? Lakini si ni zamu yangu ya kupakia wewe mwenyewe unajua kabisa. Sio najua mwanangu hapa tunatafuta hela mwanangu. Tunatafuta hela mwanangu. Tunatafuta hela mwanangu. Upande upande ninga twende bana kukimbiza hapo chapo. Asiye jomba. Asiye ila so fresh mwanangu lakini. Fresh mwanangu ndio hivyo lakini. Fresh mwanangu lakini. Ila fresh tu. Hamna noma. Riziki ipo tu mwanangu yani. Hamna noma cha riziki. Riziki ipo tu. Wewe si unanibania. Yeah, ipo tu mwanangu wewe ndio. Unanibania cha jomba. Kesho utapakia. Haina noma. Life tu asiye. Haina noma lakini. Baridi tu. Haya ni maisha tu bana. Atakuja kwangu na mimi nipata. Tapata zaidi yako tanua chuma nyingine. Tatoka kwenye basikeli tu mwanangu. Aina noma. Asa James. Niambie mwanangu ndio vipi? Eh mwanangu ndio vipi? Nikwambie kitu. Niambie mwanangu. Niambie. Wewe ndio mzee wangu. Mwenye nakukubali kinyoma. Ni James umejua kuniheshimisha. Au si mwanangu? Bali. Yaani tangu nimefika kwenye hichi kijiwe. Niambie dada. Asa wewe ni mtu wa pekee sana. Hata mwenye na kurespekti sana. Yaani mimi sikuamini kabisa kama ndoto yangu itakuja kutimia. Ase, mwenye siwezi kuacha mahali popote mwanangu. Unajua maisha bila kusaidiana na master, hatutafika mahali mwanangu. Yaani hapa kitu cha kufanya. Itabidi tupange plan. Yaani ndoto yangu imetimia. Yaani mimi naendesha sasa hivi basikeli. Na bado utaona mambo mengi makubwa mwanangu. Wewe si mtu yani kile unachokifanya usikizarau. Ase James. Usikizarau kile unachokifanya. Asa James umenifundisha vitu vingi sana. Nakubali sana ndio. Labda tu nikwambie kitu. Sio kichaa, kila kichaa unayemuona mjini ni kichaa. Nambi mwanangu. Siku moja. Nitakwambia historia ya maisha yako. Mwanangu. Ndio maana kila siku James yani mimi nakusisitizia. Usijue kumdharaugi mtu. Yaani usijege ukamdharau mtu hata siku moja. Maana hujui kabisa ni nani atakayekuja kukusaidia wewe. Usijege ukamdharau mtu. Hapo msimdharau mtu maana maisha mwanangu.
mwenye nakumbuka kuna masuala yangu fulani kwa nao. Ushawasiku akaja akaniacha Solemba lakini sikufa moyo. Yaani James yani kama nilipotoka nimekutana na wewe. Eh. Tukishauriana mwanangu tunafanya jambo linatimia mwanangu. Yaani James natamani siku moja ndoto zako zitimie. Yaani siku moja unakuja hapa kijiweni unakuja na gari unaendesha unapiga misele. Yaani yaani James wewe nakuona mbali. Sio mwanangu. Yaani nakuona mbali msela. Tumefanikiwa wote mwanangu. Aisee James. Aisee wewe ni mshikaji wangu. Ila tafika mwanangu. Tafika. Jipe moyo tu mwanangu. Tafika mbali. Mwanangu kwa siku. Mimi nakuamini. Kusanya masela yote hapa. Haujawahi niangusha msela wangu. Kutana na ama James. Aisee James wewe ni msela wangu. Wewe. Kama nakubali. Wewe ni msela wangu. Kama nakubali mwanangu. Aisee. Wewe ni mwamba. Sema nini? Pamoja sana. Hamna nini. Haya. Habari za saizi? Salama kwema. Mtoto wangu anaumwa sana. Yuko hoi bintabani. Anaumwa nini? Sijui anaumwa nini. Kwa nini? Kilichomkuta shida gani shambani? Nesi, nahitaji dawa za antibiotiki. Ili niende nikaokoe wao mtoto wangu. Kwa nini uulize dawa za antibiotiki? Dawa za antibiotiki zinahitaji maelezo. Maelezo gani ndo maelezo tali? Kwa dawa hapa, kaenda kumuua huko mtoto. Kesi itakuwa ya kwanza. No, nitakuwa nimemsaidia. Hakuna uwezo kumsaidia kwa. Dawa zipo ni shilingi ngapi? Dawa zipo lakini siwezi kukupa. Kwa nini sasa? Kwa hiyo nesi unataka mtoto wangu afe au unataka mimi nifanyeje? Hapana, inatakiwa nimuone huyo mtoto. Ana shida gani? Anaumwa nini? Auelewi, ana hali mbaya. Kaka. Cha kushauri? Nenda hospitalini. Hospitalini. Ikusudi akapate matibabu na vipimo pia. Lakini kabla nimpeleke hospitali natakiwa nipate dawa za antibiotiki ambazo zitamsaidia. Dawa za antibiotiki zipo sawa za kumsaidia. Lakini tunaweza kujua kwanza ni hali gani iliyomkuta mpaka akawa yuko hoi hivyo. Nesi. Nataka kumuua mtoto wangu. Hapana, siwezi kumuua. Naweza kukupa dawa ukaenda kumuua wewe. Kesi itakuwa ya kwangu. Unaiona hiyo? Huo ni mtihani mkubwa kaka yangu. Yes. Na kushauri tu uende umpeleke hospitalini akapate. Okay. Nesi. Yes, nimekuelezea tangu awali. Paka ni muone mtoto. Nataka mtoto wangu. It's okay. Paka pole. Spruce TV, elimika na burudika.